hii si jambo ni jambo ngumu sana, lakini sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu na familia yenu muendelee na kupoa. Sisi tunaendelea na kuwaombea kwa sababu hii jambo ni Mwenyezi Mungu tu anaweza. Najua tu ni Mungu anaweza. Watu wataongea, watu watapatia pole, lakini Mwenyezi Mungu atawaponya. Kwa hivyo tuko na nyinyi na tutasimama na nyinyi na tutaendelea na kuongea na nyinyi ndio na kuombea sana. Na hindi dasia, Reverend Kimina, umuthi watabanya. Umuthi wangalima. Diba, lakini umuthi watabanya. Ubona watu nengaba ni museo. Anu ubosi andwaya in Jesus' name. Mundo nubo wa museosu. Na dasia, baba salamu ibanyi onde, tupo waje ima museo yu, nundu ma museo me nitimboya nene mono. Kutuwa na seiti kendo kela isi mono. Kila kini nguwa sianika na ndu miyobisi wako ya uliku huku wando onenga nepole musini uyu na kuunga mamamusi. Na nye, tuendeze uya uthukumuwa silikali ni tanarive yo no mundi pithukumela Malindi. Lakini nundu wa siye ya jana ima Mombasa kwacha Malindi. Na siyana nukie malikoni. Nundu mutumiwa na imunyanya wa muno. Yuwana angunea asimu wakambia ni munenge mbesa. Siya liwa ngome na anga munenge. Ei mutumia wa maendeyo, mutumia wengi tumiki sioni na ni wa kutuibu. Kwa una asetia makuka kuungama nake, na anamake, ni matuike. Oundu asiyame hili, na undu asiyame kukarana na Kimilu, ni mukulia, o anamake, tuende sindi usu. Tondu saimu wose ya zibla ya theaku, ndo ule ni inayone theaku hili ne munu, na inaji tuikana tuko maniokuja munu longo tuwe yongewa, na tuiso ongo nambe, ni kala tuende sinandu na ndu usu. Nundu ni kimichakata mbu. Maundu wala kunea na tema ingi, nundu umumbi. MC kwa madhela, nendopo ne itina matendi, tuisi ya mtu ukeka. Nekana ukevione. Ukevioneza. Kuhu, nenda kwa asia, anumake tsioki ni mutungia mubeabiju. Na nenda kwa asio, nikita kuitia family mwanya, nitangase maunu utangase. Utangaso number one. Utangaso number one ni Pelelu, ula umete Kaiti, uende, wezili tabaya watema. Nini wiki ye 10 million, na nanenga contractor, o yu ni awardie contractor. Nenu usunu itema tukatia umalaba, jenu waziki wa mara mno ikinyo. 10 million investa, bigie siyo kukuma, uyosu, uthele. Na ulogi umete, peta wata? Kabandini. Uende teka sunguni, onagona wiki ya 10 million. Nikana windiye ni wasau pa wikalenesa. Na tuinena ni awardie the contractors mena mabaluwa mambie uye. Na mwona maikuna uya mudhugu muindari ya nuke. Tuma unganye tuikie mundungi. Nikana mkwate uya musio. Kila kingi, nda ya nisi asia ya ya. Nunu anumake siyoke, ninisi. Kula mungu ni amblok. Na mungu ni ita malaeli. Anumake siyoke mungu ni kula malaeli mana. MC ni kwata bloko ba. Na anuama anda ite stima. Anuma kwa stima wenyu, wina budget ni kumwiki ya kila musi. Ni make sure ni wakwata stima. Nundu inisi uwa ulapa amu undakasi ya piu. Ni stima na nundu indoketi ya kwa. Ni kumake sure kila musi ni wakwata stima. Kiu, ndekia ini chakwa, miake lui tano muna nengi engi. Nenda kila mundu withi nekwa kanya stima. Na hindi kila kiki tu unena. Peka na keta wa muendengei. Muendengei kake na keva ni kuka. Na Anastasia Kaindi. Kake kingo. Anastasia Kaindi. Na muendengei. Eleke la keba ano mokeba. Kila kingi mwenda kunena. Nenda kwa asio. Ni hindi baje. Ila mwishumu manzi onena. Pe wana mwenyanya uhidi baje tina. Manzi wikila siya weta. Wiki ya masaru mambesa siya basaris. Na wana endo mbiki ya jumasaru. Anuma kwa basari ni ambia Friday. Siya na siya ande. Siya college siya university. Kee, siya na ilasi umbenevidi, siya na 1,000, ila muna neti kitejebaje, besa sivo ni ngumanengi. Na siya na ila ingisio, desi ya secondary, nenyu nienda kuambia Friday, ingale yu tanga hata tuyambia ba, tuithiuga tumunengeta mbasari. Na nina 80 million, ila munenga na mbasari Kaiti onde. Kwa uyu nienga na besa, nziyo, ino ngela ngile, nikarabithi ya siya na isi asoma. Niwa kisomo cha wetwa, ngewa zaka meyanda uka, unu isiusio wa kisomo. Kenu tuka winata Anastasia ukaba kenu tuka ni kana yake mtiani ka beta ka kwata over 300 marks na kana ka kutwa school na namwiye kesio kende ka kimilo yake melani ndika aendie mwana wenewe nikisomo kimilo yapo kuka na ka
nikanenge full scholarship kagamine form 4 okay bana ni aiba na ni ukaba madam obisi kendu kamba imandi kendo obisi ni mudumi ambezi ya company ya kaende secondary kaso amekamine na kana kagi keitwa muende ngei na ache muende ngei ana kwa tie 365 max na dani school epo kia girls kimilwe kimilane pai mwana okekalande kana ku nenda mandi kato kia girls nikaibia nikombania nikaibia kila kitu kamine form 4 nikatamu idhekeo kwa tuwa kisioki kisoma ni kisio na ekaitu somedhisiana nataka kumaliza na kusema hivi watu wangu najua hali ya maisha iko juu sana na wachungaji tunawaomba muendelee na kuombea serikali yetu na mimi nataka kumuliza rais wetu ambao tunampenda William Ruto tunakuuliza you do a gentleman thing apologize to Kenyans kwa sababu umesumbua civil servants ukawakata pesa and it was unconstitutional I'm in a committee of housing nimesunguka Kenya yote ukipata public bus station watu wakatuambia hawataki manyumba kwanza wanataka hali ya maisha iende chini na kwa sababu yeye imekataliwa watu warudishiwe ile pesa tulikatwa yote kwanza warudishiwe na kama watarudishiwa tutahakikisha bungeni hakuna any program ya cabinet itapita katika bunge I join the other members of parliament because we need to cry with these people sivu uzaba andibatulwe mbesa madhele lopyo alimu mekwa na ngiri itatu niko tilo nulume na misana machii wama kendo nena ni unena ni abinyeye muno na tuikuwe na nubaitu maandena utilwa mbesa andwala mbena payslip ni muma andika andwala matena mawia baka kuwa rakena kwa uwa amina mundu suwa amina mundu ya uwa andi na kuwasia 20 ya kudukuta atukana na ikuwa atukana matu ya sirikali wa afrikali wa bottom up na mesi andwala menja maka afrika anja na vima afrika anja lakini mendi ama ondu utofauti kwa hivyo tunataka raisi tu vile uliaidi wa Kenya timiza na siya tuwa natuwa kwa na shida na wewe mimi sina mengi na tema ni pole kwa familia niko na nyinyi na tuendelea kuwa pamoja Mwenyezi Mungu awabariki na awaonekania sadeni sana wow jamani tupigia viongozi makofi na mzuri naende mheshimiwa uka MC Oka niende kuonea